Hii ni Alobo Vibe TV, mimi naitwa Msakatonge OG. Leo tumemtembelea kijana wetu ambaye ni Founder TZ. Founder TZ ni mwanafunzi wa darasa la 7, ana umri wa miaka 15 pekee, mtoto wa 4 kwenye familia ya watoto 7. Anaishi kijiji cha Kide, zone ya 4, kampini Nyarugusu. Baada ya kufikia umri wa miaka 12, Founder aligundua na kipaji cha kuimba. Anaweza kuimba live na ukatamani awe anakuimbia kila siku. Siku zinavyozidi kusonga, Founder anagundua kuwa ana kipaji cha kuimba na anatamani one day aingie studio ili apate kuwaonesha kile alichonacho, yani ni kipaji cha kuimba. Na hapo akaanza kutafuta wapi pa kuanzia, akawa anatoa burudani kwenye majukwaa tofauti ili apate chochote kitu. Fedha anayopata Founder TZ anampa mama yake ili wasaidiane kuendesha familia. Kwani anakiri kuwa mama yake mzazi, tofauti na kazi ya kilimo, hana kazi nyingine ambayo anaitegemea kwa mlo wa nyumbani kwao. Na Founder kama mtoto wa kwanza kwa upande wa watoto wa kiume, lazima ashughulike na hilo. Alikutana na supporters tofauti tofauti, mwishowe akakutana na Alobo Vibe TV, na baadaye video zake kutapakaa huko TikTok na kuwa kivutio kwa walio wengi. Na hii ndio sababu iliyotufanya leo tufike kwao Founder TZ kuzungumza naye na kujua maisha yake nje na mziki yakoje. Karibu kwenye exclusive interview na Alobo Vibe TV, tupige story na Founder TZ ili tupate kujua mengi kuhusu kijana wetu. Founder, mambo? Fresh. Uko poa? Mambo yako poa, lakini harakati nini ziko poa poa? Naenda hivyo hivyo tu. Right. Founder ni jina ambalo ulipewa na wazazi au ulijipa mwenyewe? Founder ni jina ambalo nilijipa mwenyewe. Ulijipa mwenyewe? Yeah. Baba na mama walikupa majina gani? Walinipa Biaombe Rode. Okay. Biaombe nani? Rode? Rode. Rode. Kanisani sana? Yeah. Jina limekaa kikanisa kanisa? Yeah, nilikuwa mwana kanisa. Okay. Yeah. Ila sio sasa? Hata sasa naenda. Right. Yeah, naenda. Unashiriki kanisani kama kawaida? Ya, kila Jumapili na nafika kabisa. Leo umedondokea kwenye uimbaji wa ngoma za kidunia, sawa? Labda kwa upande wa wazazi au familia wana comment gani? Comment za kunipona zilikuwa zamani. Right. Lakini hivi hawasemi tena. Zamani walikuwa nasema sana, yes, sijui kwa mtoto hivi na hivi, lakini hivi wameshaniachia mimi kama mimi tunifanye kazi. Yeah. Founder, wewe ni mtoto wangapi kwenye familia yenu? Mimi ni mtoto wa tatu. Okay. Kwenye familia ya watoto wangapi? Familia ya watoto tano nikizani. Watoto tano? Yeah. Wa kiume wangapi? Wa kiume watatu. Yeah, ila mmoja ameshatanguliaga. Right. Okay, na nina muda nimefika hapa, tumekaa, tumeongea mambo tofauti tofauti kabla ya kuanza exclusive interview, lakini sijafanikiwa kumuona mtu yeyote hapa tofauti na wewe, watoto hao walio hapo karibu yako, sawa? Ya, labda baba na mama wako? Baba na mama. Kwanza baba hapo, tunuzie baba. Baba sina baba. Baba tayari ameshaaga dunia. Right. Ameshaniacha kitambo sana. Pole sana kwani. Asante. Baba alifariki una umri wa miaka mingapi? Nilikuwa na umri wa miaka 14. Okay. Yeah. Okay. Ni kama mwaka mmoja nyuma. Kama mwaka mmoja. Right. Pole sana. Baba aliumwa au ilikuwaje? Aliumwa. Aliumwa katuacha. Okay. Na mpaka sasa nimebaki tu na mama na ndio anasimama kama baba. Okay. Tena mamangu blaz. Lakini muda ambao nimefika hapa, tumekaa muda kutosha, ni kama masaa 3 kuelekea kwenye masaa 4, sawa? Sijamuona mama, lakini pia sijawaona watu wengine. Wakati umedai kuwa kwenye familia yenu mmezaliwa watu wa 5, au tuseme mmezaliwa watoto wa 5, sawa? Mama yuko wapi? Mama alienda shambani. Okay. Yeah. Mama alienda shambani. Yeah. Hapa nyumbani hakuna mtu yeyote yule ambaye anafanya labda biashara tofauti na shamba, kushikashika pesa kidogo nini ili kukidhi mahitaji hapa nyumbani? Hamna. Okay. Labda mimi ndo najitumatuma hivyo, ila bado sana. Okay. Yeah. Unajituma kwenye muziki au vipi? Kwenye muziki blaza.
Na kwenye mziki mimi naelewa platform zako kama YouTube, sawa? Haijaanza kulipa bado. Sasa unafanyaje kujitengenezea kipato kama kupata pesa ya sabuni nini? Najua kama hivi tunalikuwa kwenye show fulani tunaenda nikawa nimepiga nimeua watu wanachobokea hii dogo chukua kitano hichi hapa kiteni hichi hapa eh natokiwa kupata hata hiyo toyo ya sabuni kidogo. Okay. Yeah. Wewe unapopata hiyo pesa labda wamekutolea 10,000, 5,000, sawa? Wewe hiyo pesa unaifikisha kwa mama au unaitumia kwa mahitaji yako mwenyewe? Pesa nafikisha kwa mama. Okay. Yeah, nafikisha. Na unapoifikisha kwa mama, mama anakuwa na kauli gani? Ah, anakuwa anasema tu asante, Mungu zidi kubariki, endelea na muziki freshi kama hivyo. Yeah. Ila. Okay, ila. Ila kanisa. Nisiache kanisa. Right. Waga na nisitiza kanisa na masomo ni kitu muhimu sana. Right. Kwangu. Maana kuacha muziki kuna maisha mengine. Yes. Yeah. Okay. Anakusisitiza usiache shule lakini pia usiache kushiriki kanisani. Usimwache Mungu wako. Sawa. Maana naelewa nje na muziki kuna maisha pia. Yeah. Sawa. Asante sana na hongera kwa kulitambua hilo. Maana ni wachache ambao wanaolewa na. Lakini pia ningetamani kujua kwa upande wa mama, umedai kuwa mama yupo shamba, sawa? Mama kwenda shamba ndo sehemu pekee ambayo mnaitegemea labda kwenye issue ya kipato, yani mama anatakiwa aende shamba ili tupate kula. Yeah. Okay. Ndio hivyo. Mama, yani kwanza yani inahitaji kama mama kwanza aende shamba. Right. Ndio tutapata za kula. Okay. Yeah. Na kwa wiki mama ana kawaida yake anaenda shamba mara ngapi? Yani kwa wiki anaacha tu ile day yani ile siku ya pili ile siku ya Jumapili basi, lakini siku zote shamba. Okay. Eh, kama kawaida blaza. Ushawahi kuchukua muda kidogo nini siku moja ukampeleka mama shamba kama company ukaione shamba ilivyo? Ya nishawahi sana tu. Tunaga tunaenda huko mara tunaleta miogo. Okay. Ya tunaleta viazi, karanga. Right. Maole, vitu okay. Kama hivyo blaza. Mm-hmm. Na time ambayo uliwahi kushiriki au uliwahi kwenda pamoja na mama shambani, sawa? Mtazamo gani au kitu gani ambacho ulikiona mama akikifanya kwa kutumia nguvu nyingi? Alafu ukija ukiangalia nini ni mtu mzima tayari umri umeenda, kikakupa panic. Akasema, "Ah, acha nitafute pesa na pesa nikikupata basi nitakutumia vilio." Ya kwanza nilienda kuta kule. Nitamani atakulia blaza. Right. Okay. Nilifika kule shambani. Tulikuwa tunapanda karanga kipindi hicho. Ilikuwa karanga, marage na mihindi. Okay. Na miogo. Right. Tukaingia ndani ya shamba. Kukuta vitu vimeliwa ajabu. Yeah. Ah. Paka yani nikashangaa nini. Okay. Mama kaanza kusema hivi na hivi. Right. Ah, nikasema kuja tunji nipambane kwenye muziki labda na mimi inawezekana kidogo ni nikapata hata kidogo blaza. Yeah. Kupata hata kidogo nini ya kumfariji mama ili asiende shamba kila siku. Yeah. Hata kama ataenda lakini sio Jumatatu paka Jumamosi. Yeah, kwanza waga spendi ile sio yani ile kila siku shambani. Waga siipendi hiyo blaza yangu ila kwa sababu anatafutia wacha aende tu ila waga spendi. Okay. Yeah. Umedai hapo kwenye familia yenu mpo wanaume watatu, sawa? Labda ndugu zako hawa wawili wa kiume wanalinganaje? Wana umri miaka mingapi? Ulikuwa bado hujanielewa. Yaani sisi tuko wanaume watatu. Na kwa wanaume watatu akatangulia mmoja tukabaki wawili. Yeah. Ndio mwingine mmoja na miaka mingapi? Na miaka 12. Na miaka 12. Yeah. Ina maana yupo nyuma. Yupo nyuma. Na maana kwa upande mwingine tunaweza tukasema kuwa inapotokea kitu kama sensa nini, ai bwana hapa kwenye hii familia tunahitaji mwanaume mmoja asimame, basi unasimama wewe kama baba wa familia kwa namna moja au nyingine. Yeah, mimi nitafanyaje blaza, nasimama tu blaza. Okay. Yeah. Na labda kwenye tukiachana na issue ya kipato ambacho anakileta mama na tukiachana na kipato ambacho anakipata kupitia show, labda umealikwa kafanya kazi sehemu fulani kwa kujitengenezea kipato, sawa? Pembeni yako hapo kuna watoto wawili. Hao ni mkoje nao? Yaani ndugu wenu ukoje? Ni ndugu
au ni washikaji zako wamekuja kukusupport nini vitu kama hivyo. Nimewakuta hapa ni kitambo sana. Hawa ni watoto wa sister. Eh, watoto wa sister, watoto wawili tunaoona hapa. Watoto wa sister. Lakini pia kuna watoto kama 8 sijui 8 sio 8 sorry. Kama sio 6 itakuwa ni 7 hivi. Sikuwa hesabu. Kuna baadhi ambao niliwakuta anachezea ndio alikuwa anacheza hapo nje nini wapo tofauti tofauti makundi nini sawa. Hawa ni watoto wa ndugu zako au ni watoto majirani? Unajua palipo watoto hapa kosagi vikundi. So watoto wawili walikuwa wakicheza nao. Okay. Eh ndio maana uliona hapo. Right. Nyumba moja hapa unapoishi. Sawa. Na umedai kuwa upo wewe, yupo mama yako, yupo ndugu yako, mdogo wako wa kiume, sawa? Nashindwa kuelewa kwenye yani dada zako, sawa? Wote bado mnaishi nao au kuna baadhi ambao wameolewa paka sasa? Kuna baadhi ambao wameshaolewa ila tumebaki na mmoja tu. Tumebaki na mmoja. Ina maana hapa mmebaki mama, wewe mdogo wako na dada yako mmoja. Yeah. Ila nyumba moja mnaishi. Wakati nyumba ina chumba kimoja alafu pia nyumba ina sebule moja. Na wakati sebule hii ndo kama mafiga kwa upande mwingine mnapikia humu nini mnaishije kwenye mazingira haya? Wamoja wanalala chini. Right. Ya kama mimi hapa hivi sivije nalala chini. Mimi na mdogo wangu blaza. Mm-hmm. Ya mamangu na dadangu. Right. Kwenye chumba kingine huko. Okay. Ya wanalala chini. Nalala chini blaza. Kweli? Kweli. Wana mdogo wako ambaye ana umri wa miaka 12. Ya. Tuna pole sana. Chapoa blaza. Una muda gani toka umeanza kulala chini? Yaani tunaelewa kuwa kuna umri ambao kijana wa kiume anatakiwa wanashiriki au analala na mama yake, sawa? Na kuna umri ambao ukiufikia lazima utengewe sehemu yako ya kulala wewe mwenyewe, sawa? Una muda gani toka uanze kulala chini? Tangu babangu tufariki. Eh, mambo kama yakajitokeza tukatukuta uwezo umepungua. Okay. Ya. Right. Na ikatokea kitu kama hiko. Mm-hmm. Kwenye safari yako ya muziki amekushika nani mkono? Maana unapodai hali ni ngumu, sawa? Unapopata 5000 ile ukienda kuperform kwenye show anakupa 5000 10000 unamletea mama ili mpate mboga za kula, sawa? Lakini pia tunalewa kwenda studio naelewa ni 5000 mpaka 5500. Anayekushika mkono kwenye hii safari ni nani? Na kwa nini ile 5000 uende nayo studio usimletee mama hapa apate nini namna gani ya kuandaa mazingira ili mpate sehemu ya kulala, mpate chakula kizuri kama anavyokula watu wengine? Ni mtu ambaye kwanza ananishika hivyo. Ni mtu ambaye ako yeye mwenyewe private, yani ako mwenyewe tu. Ana mtu yote akimuondoa kwa nyuma yake. Wala tuseme msaidizi wa mambele huko tuseme mtu wa Marekani. Ana yeye anajipeleka mwenyewe kama mwenyewe. Ila ana connection na producer Spedi, Spedi. Ndio na connection naye, ananiingizia connection pale kama akishikaji. Ananipa ratiba tunatwanga. Ila kuhusiana na pesa hapo waga tutoi kwanza mimi mwenyewe ningekuwa eti ndo waga anapata hela tufunde studio. Nikwambia blaza, subiri tu awamu tafika nigei hela basi tunifanye hivi na hivi blaza. Nataka kumaanisha kuwa kazi ambazo ushazifanya au audio ambazo umezirekodi ni ile tu imepenya kishikaji kupitia mgongo wa mtu ambaye amekubeba paka sasa. Ina maana mnaenda kwa Spedi pale bwana 1 2 3 hivi hivi mpishe dogo aweke sauti ndivyo ilivyo au uelewa wangu upo tofauti? Sweti sio useme timpishe dogo. Waga tunaenda waga wanawasiliana wawili. Okay. Spedi ni hivi dogo analingoma fulani hivi anaandaa. Spedi anasema tulisikie kwanza. Right. Hilo likali bwana. Kwa siku fulani aje aliingize sauti ya ndo hivyo. Yani kama msaada fulani, hakuna malipo yoyote ambayo mnampa Spedi? Hamna. Okay. Ni ule moyo tu wa kumsupport mtu blaza wangu. Yeah. Yeah. Vipi mama, shawahi labda kutamani kukutana na Spedi au kukutana na kijana ambaye anakusimamia kwenye safari yako na maanisha kuwa Zedi? Bado. Okay. Bado hajawahi. Bado hajawahi kukutana na Spedi ila Zedi tayari ashakutana naye. Mm-hmm. Na nikizani kama jana hivi alikutana naye. Kongea wakawa wameongea vitu fulani mimi sikujua. Right. Yeah.
akiwepo mtu ambaye anatutazama kupitia Logo Vibe TV muda huu, sawa, ambaye pengine anaweza kaguswa na ile jambo akatamani nao kwa nini uendelee kuishi hivi, basi mimi nitakubadilishia hata sehemu ya kulala, sawa. Pengine mtu ambaye anaweza katamani kukubless, tunaelewa wakati ambao tunao ni wakati wa kiangazi, yani wakati ambao mtu anaweza kujenga, sawa. Akajitolea mtu akasema mimi nitamsaidia kujenga au mimi nitamsaidia kumnunulia hata godoro, sawa. Ili apate nyumba yake ya kuishi, lakini pia yani aishi nyumba tofauti na mama yake, wasichangie chumba na mama yake, sawa. Unaweza kumwambia nini time hii hapa kupitia Logo Vibe TV mtu ambaye anatamani kukusaidia vitu hivi? Kwanza Nitashukuru sana akijitokeza mtu kama huyo kunisaidia, maana mwenyewe nawataka na ninapenda msaada, vitu kama hivi vije kuisha mbele ya macho yetu. Ya ningeomba tu tusaidiane kutafuta mtu kama huyo, na kama yupo basi aje, maana nawataka sana. Ya ajitokeze mtu yote ambaye anaweza kukusaidia kubadili mazingira, upate kuishi nyumba yako tofauti na mama, lakini pia iwe ni sehemu moja, usi. Yeah. Nichukue time hii hapa kukuomba wewe ambaye unatuwatch kupitia Logo Vibe TV kumchangizia mdogo wangu, sio lazima uwe na kikubwa sana kivile, sawa. Wapo akina Msakatonge, lakini pia wapo ndugu zetu fulani ambao waga wanatamani kutoa msaada, lakini sio lazima uwataje kwenye media, sawa. Lakini pia tunaelewa wapo wale ndugu zetu lazima waweke public. Unaweza kumsaidia mtu afu usiweke public kwa umemsaidia. Yeah. Mimi kidogo changu ilicho nacho basi nitaangalia namna gani ya kumbless mdogo wangu, lakini sio lazima kipande kwenye media. Lakini pia nitakuomba wewe ambao unatuwatch time hii hapa kupitia Logo Vibe TV, tunaelewa kuwa ninyi ambao mnatufuatilia mshaona video nyingi sana za dogo, hata ukifuatilia TikTok yangu, sawa, au account yangu ya TikTok. Nimeposti sana video za mdogo wangu huyu, nikitamani kuwa dogo afike sehemu fulani. Founder na kipaji. Kipaji anacho mdogo wangu. Mdogo wangu anaimba mpaka unaisikia anasema yes, hapa kipaji kipo. Lakini supporters hamna. Naona baada ya kuposti video za kutosha za mdogo wangu huyu zikimuonesha naimba nini, na video zake kiukweli zimetrend kwenye mitandao ya kijamii, TikTok, Instagram, naona watu wengi wanariposti. Challenges zimekuwa ni nyingi sana kutokana na sauti yake. Nikaona isiwe shida, nijaribu kuweka hata maisha yake kuwa public, watu wapate kujua. Ijapokuwa anasema kuwa mwanaume uwezo kaweka kila kitu chako public, lakini pia mzigo unapokuwa mzito, angalia namna gani ya kutua usije ukakuua. Okay, na ndo maana niliona isiwe tabu. Mdogo wangu mimi niliwahi kupata tetesi kuwa dogo analala chini, afu dogo anachangia chumba na mama yake mzazi. Na ukiangalia umri kiasi fulani, umri kama hauruhusu. At least kidogo ingelikuwa ni nyumba moja na vyumba viwili, mama analala chumba chake, mtoto analala chumba chake. Alafu hawa ni wa kiume. Cha ajabu zaidi ameniambia kuwa yupo yeye na ndugu yake mwingine wa kiume ambaye ana umri wa miaka 12. Watu wanalala chini wawili kwa kumwachia mama na dada yao. Dada na miaka mingapi? Na 17. Miaka 17. Yeah. Kwa kumwachia mama na dada yake ambaye ana umri wa miaka 17 kitanda. Okay. Kwa wao ambao natuwatch time hii, unaweza ukamchangizia dogo chochote ulichonacho. Sio lazima yawe mamilioni, sio lazima kiwe kiasi kikubwa, hapana. Hata kile kidogo ulichonacho unaweza ukamchangizia. Unaweza ukanicheki kupitia namba yangu ya simu, au unaweza ukacomment hapo chini ili nikupe namba yangu ya simu. Licha hata ya kucomment, naweza nikakutajia namba yangu ya simu, maana mdogo wangu unavyomuona hapa alipo, dogo hana simu. Najua kutakuwa kuna maswali. Account yake ya YouTube dogo amemiliki nani? Account ya udogo inamilikiwa na mshikaji wangu, ni rafiki yangu wa damu sana, ambaye tunashirikiana naye kuhakikisha dogo anafika sehemu ambayo anastahili kufika. Na dogo bila sisi, dogo bila ninyi ambao mnatuwatch time hii, hawezi chochote kile. Na ndio maana naomba sana tumuunge dogo mkono. Wapo wanaohoji account ya dogo anaimiliki nani? Account ya dogo ya YouTube inasimamiwa na mshikaji wangu ambaye ni Zed Sound, lakini pia pana mkono wangu pale kati.
ina maana account yake tunaisimamia sisi wawili, lakini pia tunahakikisha dogo muda si mrefu awe na mitandao ya kijamii, kama apatikane huko kwenye Instagram, apatikane TikTok. Okay, yote hiyo tunaangalia namna gani ya kumtengenezea mdogo wetu mazingira ili mama yake apate kujivunia kile ambacho dogo anacho. Nakumbuka safari ya kwanza nilifanya exclusive interview na dogo, aliniambia kuwa time ambayo alianza kuimba wazazi walikuwa wamesusa jambo hilo. Kipindi hicho mimi sikujua kuwa dogo hana baba. Mimi kwa upande wangu nilifikiri wana wazazi wote wawili. Lakini baada ya kukaa chini, kufika nyumbani kwao, kufuatilia moja mbili tatu, nikaja kugundua dogo anaishi na mama pekee pamoja na ndugu zake. Unaona? Kwa hiyo nikaona sio taabu tufanye mchakato huu ili tuangalie namna gani. Ni kuombe wao ambao wanatuwatch time hii, chochote kile ulichonacho unaweza ukamchangizia mdogo wangu ili tuhakikishe dogo amefika sehemu ambayo anastahili kufika. Mimi pengine niliona yani, au nilitamani ningekuwa na uwezo basi ningemsupport, lakini kwa nguvu yangu mimi mwenyewe siwezi chochote. Kwa nguvu yangu siwezi chochote. Tushikamane, tuungane, tuwe sote kwa pamoja, tuhakikishe tunamsupport dogo. Kwa yeyote yule ambaye ana jambo lolote nini la kumchagizia mdogo wangu, anaweza kanicheki kupitia namba yangu ya WhatsApp. Kama connection sawa. Bana tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Namba yangu ni hile hile, sijabadili namba bado. Ni 0745148089. Kwa wale ambao wanayo basi wanaelewa, ila kwa wale ambao hawajakuwa nayo basi wanaweza kanicheki. Nirudie tena 0745148089 mwisho. Tuungane sote kwa pamoja, tushikane mkono kuhakikisha tumebadili mambo fulani kutoka kwa mdogo wetu. Inakuwa ni ngumu sana kubadili maisha ya mtu, lakini tuangalie namna gani ya kujitahidi. Tujitahidi tumfanyizie mdogo wetu jambo. Angalau kidogo nini hii nyumba, naita nyumba, lakini kwa wale ambao tayari wamepiga hatua, hii sijua naita, sijua naitaje. Yeah, yani ni kanyumba fulani, ni kadogo. Yeah. Kauli kidogo ikiwa imesound vibaya, naombeni mnisamehe. Naita ni kanyumba kwa kuwa mimi ndo nimeiona. Ni nyumba ndogo sana. Nyumba ambayo pengine haiwezi kabeba watu watano. Na hisi ni watu watano, yes. Watu wanne. Mdogo huyu hapa, mdogo wake wa kiume, dada yake na mama yake mzazi. Watu wanne. Afumu umu ndo anapikia, na maanisha kuwa sebule hii ina makorokoro kama unavyopata kuona, debe la mahindi, kuni umu umu, sijui nini, mafiga umu umu. Kwa mazingira kawaida wengi wetu hatuishi hivi. Hatujafanikiwa lakini hatuishi hivi wengi wetu. Tujaribu kumbadilishia mdogo wetu mazingira. Yeah. Kuna kauli fulani ambayo Nine One One anapenda kuitumia, anakuambia kuwa leo tupo, kesho tupo. Huenda hichi ambacho tunaweza tukamfanyizia dogo leo kama fadhila nini, ikabaki kumbukumbu kwa upande wake, japokuwa anaweza kalipa mema au asilipe, lakini pia tujitume tumsaidie mdogo wetu, tuhakikishe amefika sehemu fulani ambayo ni nzuri kwa upande wake. Au unasemaje mdogo? Fresh Danny. Okay. Na lipi la kumalizia au na lipi la kuambia la kukazia hapa watazamaji ambao wanatuwatch time hii kupitia Lobo 5T? Mimi naomba msaada. Nahitaji msaada sana tu. Nikipata msaada nitafurahi sana na nitapenda. Na kama ni kazi ya muziki nitaongeza bidii kufanya, maana najikuta haya maisha. Yaani najikuta tasipati tena focus ya kufanya kazi. Najikuta mnyonge tu kila muda bila zangu. Right. Yeah. Mm-hmm. Ndio hivyo. Na kwa matamanio yako, natamani kwa yote yule ambaye ana torch time hii ambaye anatamani kukusaidia wewe, sawa? Aanze na lipi? Akutengenezee makazi ya kuishi wewe na mama pamoja na ndugu zako, au a support muziki pekee? Hata kwote ni sawa, ila cha kwanza anitengenezee sehemu yangu ya kuishi. Okay. Iwe sehemu nzuri. Right. Naishi sehemu mali pazuri. Okay. Yeah. Mm-hmm. Wewe ndo yule ambaye ulihimba au tuseme kuwa ulirudia wimbo wa Kontawa kwenye video clip ambayo nilikushoot na simu yangu, ulipita na champion ya Kontawa, lakini pia ukaume mix na visauti fulani kutoka kwenye kigongo cha Kontawa ambacho kinafahamika kama Dunga Mawe. Sawa, ile video iliwatachi walio wengi. Kwa hiyo ningetamani kupitia Lobo Vibe TV
urudie tena kuimba ule wimbo. Na maanisha kuwa uimbe kipande cha champion, lakini pia uimbe na kipande cha dunga mawe pale kati. Unaweza kanifanyia hivyo kwa mdau? Yeah. Okay. Oya mitani leo toka polisi wanoza gongo, hata we mkweli wazihishi bila wongo. Mlo moja na bado tulbeba nondo, na maisha kasonga tu. Ili sabuni zisihishi situlinyua madongo, tukala malage na tukache zojo nondo. Situlitokea bongo, na maisha kasonga tu. We, shesi kwa wanangu nilopenda, kuja mtani kwangu kuta defender, tukimbizane Januari mpaka Disemba. Ai, chumba kimoja na lala dada na kaka, watu watupi msosi hata kichacha. Baba jambazi, mtoto na juza mtani, mama mchawi nyumbani tabaki nani? Hamze winner, Hamze champion, Hamze winner, Hamze champion. Anaitwa Dunga Mawe, mwanangu watoto, katika kitu nakumbuka alipitia changamoto. Mwanangu Dunga Mawe alikuwa gakiboko, na sura yake ilitumika kutishia watoto. Oya huyo mwanangu alikuwa msela, ashawahi kufungwa katoroka jela. Maisha yake visanga yani mpela mpela, asangoja na upe movi lolikuwa tela. Chumba kimoja na lala dada na kaka, watu watupi msosi hata kichacha. Baba jambazi, mtoto na juza mtani, mama mchawi nyumbani tabaki nani? Bana hapo kwenye shahiri la mshikaji wetu ambaye anaitwa Kontawa kwenye kigongo cha champion, lakini pia na Dunga Mawe kwa mbali. Dogo amekwambia kuwa chumba kimoja na lala dada na kaka. Okay. Hii ngoma ya mshikaji ambaye ni Kontawa champion ni kama imetouch kiasi fulani cha life ya mdogo wangu hapa. Ni wewe supporter ambao unatuwatch time hii hapa kupitia Lobo Vibe TV, kuangalia namna gani ambayo tunaweza tukashirikiana, tukaungana, tukawa sote kwa pamoja na damu yangu ambaye ni AKA Z Sound, kuangalia namna gani ya kumtoa dogo sehemu kumfikisha kwenye hatua nyingine. Unaweza kumchangizia chochote ambacho unacho, unaweza kufanya namna yoyote ile, tuangalie kipi cha kufanya ili kumbadilishia dogo hata makazi, makao, okay, anapoishi, ili mama kiasi fulani naye apate kujivunia. Yes, kitu fulani ambacho kilifanyika nyumbani kwangu kilitokana na kitu fulani ambacho mtoto wangu anakifanya. Kupitia mziki wa mwanangu leo hii nimejivunia kitu fulani. I wish maza angekuwepo hapa na yeye tungeishi naye kupitia Lobo Vibe TV, lakini muda ndo kama hivyo, muda unazidi kutereza, muda unazidi kutuacha. Tunaenda kuikata day, lakini maza hajatoka shamba bado. Kawaida ya mama anatoka shamba sana. Anatoka jioni. Right. Jioni saa 12, saa 11, saa 1, saa 10. Jioni tuseme saa 12. Saa 1, yani kichelewa sana saa 1. Okay. Yeah. Vipi mlo wa leo? Ni kama nimekuja kukuharibia nini? Nimekukuta natengeneza maole. Mlo wa siku au asubuhi kwa tayarusha tumi? Ni mlo wa siku. Okay. Yeah, ni mlo wa siku. Right. Yeah. Okay. Nikutana natengeneza mazaga hapa. Nataka niyapike sasa hivi. Okay. Unapika mnatumia wewe na watoto wa dada zako kama ilivyo kawaida, au na wale ambao hawapo nyumbani mnawaachia nini ili wakifika wafike wanatumia chakula? Mimi napika kwa ajili sisi sote hapa nyumbani. Right. Ili wakifika wakute chakula tayari, japo ndio hivyo tena ni kidogo. Mm-hmm. Ila tule tu hivyo hivyo. Yeah. Asante sana kwa time yako. Natamani siku moja mziki unilishe, mimi natamani siku moja mamangu wapendeze, natamani nipate pesa na mimi nijenge, mimi natamani na natevuta chozi la mnyonge, na pambane la bado kinyonge, panda milima vuka mabonde, ila bado